maandamano ya nguo bado Ruto ameaski maneno. Ruto penye huko, William Samoei Ruto penye huko, president yetu ni baba, sisi tukutambui kama president ya Kenya. So tukuna kila kitu, ni Statehouse ndio tunataka tu peke yake. William Samoei Ruto, toka kwa nyumba, toka Statehouse tunataka kuingia. Ruto toka Statehouse tunataka kuingia. Ruto toka Statehouse tunataka kuingia. Na sio tafadhali, tutakuja. Na sisi watu wa Nairobi tumetosa kutoa William Samoei Ruto kwa ofisi. Hatutaki watu wa Kisumu, tunataka watu wa Nairobi tu peke yake. Na tutaki watu wengi, watu milioni moja tu peke yake. Watu milioni moja imetosha kutoa William Samoei Ruto kwa ofisi. Ni ofisi tunataka. Statehouse hiyo nyumba tu ya Nairobi, hiyo nyumba ndio tunataka, juu tuko na kila kitu. Nyumba hiyo ya white ndio tunataka. Nyumba ya white hiyo tu ndio tunataka ya Nairobi. Juu Statehouse iko Kisumu, Statehouse iko na hatutaki hizo, tunataka ya Nairobi. Na tunachukua William Samoei Ruto. So maandamano tunataka, maandamano kila Kenya. Kila Kenya, kila mtu aende maandamano. Ukuwa mtu wa UDA, wewe aende maandamano. Ukuwa mtu wa Azimio, aende maandamano. Ona venye watu wa UDA wako na njaa, ona. Ukiona mtu anacheka, huyo ni mtu wa UDA direct. Sasa sisi kama watu wa Azimio tumejipanga. Mimi nitatoka hapa leo usiku, naenda Kakamega, kuna message tunapeleka huko. Na ningependa kuambia William Samoei Ruto, leo imebaki siku 12. 12. 12 Ruto. 12. Tunaingia kwa ofisi, na sio tafadhali. Musalia Mudavadi, penye kuna koti kubwa, hata ana adabu. Ati anasema bibi yake pea ofisi. Wale anatumaliza hii Nairobi bana. Hai. Mudavadi ni mama mboga, amechukua bibi yake ni mama mboga. Sasa tuko na mama mboga wawili hiki. Mudavadi mama mboga, bibi ya Mudavadi mama mboga. Wetangula bibi yake mama mboga. Wale mwechanganyikiwa. Sasa ninge pole bukuzu. Sasa ningependa kuambia Raila Odinga, imefika wakati. Imefika wakati. Jua jamaa anatuambia mnapiga tu mdomo na muingi Statehouse. Baba fanya kitu. Fanya kitu. Raila fanya kitu. Tuende maandamano. Maandamano wa Kenya wote. Waende maandamano. Na imefika wakati. Sasa tunaenda. Tumetulia ya kutosha. So kesho tunaenda Kakamega, huko tunaenda maombi pia. Na tunataka mvua inyeshe huko kubwa. Juna Mungu bado yuko Kenya kwa saa hii. Juu kitu vile msemwe Ruto alifanya, ilifanya hata Mungu akahama Kenya. Kitu vile msemwe Ruto alifanya, hata Mungu alisema kama ni hivyo hata mimi nitoka kidogo. Sasa hii Mungu ako Brazil. Raila ataingia tu hivi na Mungu arudi Kenya. Sasa hivi tunafanyika hapa Kenya. Mtu anaingia kwa kanisa, anaiba Bible na anaenda. Na Mungu kama Mungu wako, kitu kama hizi inaweza fanyika. Na hii Kenya, watu wanono kabisa ni mapasta. Ukiona mtu mnono jua ni pesa. Kama huwa media huu ni pasta direct. Ukiona mtu mnono Kenya ni pasta. Sasa ningependa kuambia William Samoei Ruto, bibi yake ni pasta. Gachieta bibi yake ni pasta. So tafadhali, hatuna kitu ya kukula. Hatuna kitu ya kukula. So sadaka na hatutoi. William Samoei Ruto, sadaka hatutoi kwa kanisa. Juu tunataka hii serikali tuzuie kila kitu isitoke. Kama wewe ni mtu wa Azimio, kanjo kikuja kwako sema mimi nataka kanjo wa Azimio. Mtapiga hizo vitu tayari kabisa, nimekasele. Nataka kanjo ya Azimio. Kila kitu nataka ya Azimio. Hadi wanawake. Azimio. Sasa hivi nataka kitu Azimio. Hata kitu ya UDA. Na nataka baki watoto.
wa primary school waende maandamano. Baka watoto wa, tunataka watoto maandamano ya watoto ya kwanza. Wetu wamekoma akili maandamano. Watu kama kachieta waze, tunataka baka maandamano ya wazee peke yao. Itafika wakati maandamano ya wazee peke ya wa mama peke yao. Na sasa tuungane watoto wa mama, kila kitu takataka zote. Twende Statehouse. Tutoe huu mkora Statehouse. Aliidia Raila Molo Odinga. Akafikiria kuna kila kitu. Na watu waulie wote. Hakuna mwenye amesoma. Hatuambie muta aongee kizungu kutoka asubuhi mpaka jioni. Hakuna. Walaya hakuna mjana wa kizungu. Mimi tu ndio najua. Nakwambia ukweli ya Mungu. Watu wa UDA mwambie hakuna kuongea Kiswahili. Muongee kizungu kutoka asubuhi mpaka jioni. Walaya utapata mjana wa kizungu. Anza na President William Samoei Ruto. Hawezi ongea kizungu kutoka asubuhi mpaka jioni. Oh, Sudi, sasa naongea tu Kikale. Mwingine yuko hapa ni Sonko, mwenda wazimu Sonko. Anasema atatufinya makende. Sonko! Peleko mwenda wazimu Ukambani, si hapa Nairobi. So tunaenda rally ya Raila Molo Odinga leo. Na sisi kama watu Azimia tumebaga watu. Tukienda Kakamega ni watu wa Kakamega. Ama niaje mfupi kabisa. Tukienda Kakamega ni watu wa Kakamega. Tukirudi Nairobi ni watu wa Nairobi. Sasa imbaki siku 12. Siku mark my word William Samoei Ruto. Mark my word. Siku 12. Moja na nusu. Toke hapo. Na Musando lay up kwa Statehouse. Musando lay up. Musando lay up Statehouse. Weka hata mkono. Weka kwa kichwa ya Ruto. Asione mbele. Joni walikuwa. Na mimi sijui kwa nini hata Raila alienda kutatia Matiangi. Ungeacha Matiangi lale ndani siku ine. Hao ndio walitusumbua. Na imefika wakati Raila Molo Odinga apewe haki yake. Na sio tafadhali. Na mimi nilisema nitakaa mbele. Bibi yake kaa mbele kidogo. Mtoto kaa mbele zaidi. Mimi nikae nyuma. Ni kuacha tu ni kuwa muoga. Mtoto akikufa ni the sense kitu. Mtoto akikufa ni the sense kitu. Bibi akikufa ni the sense kitu zaidi. Kabla nifikie, kabla nifikie, nitajua hii Kenya kuna kitu kinaendelea. Ni kuna mbegu. Mtoto akikufa ni kuna mbegu. Bado nitazaa. Na mtoto akikufa nitasema na amekufa akipigania hii Kenya. Atakuwa soja. Bibi akikufa atakuwa soja. Na mimi sitaki kukufa saa hii. Hapana, sitaki kukufa saa hii. So sisi kama watu Azimio tumeamua kama ni kukufa tutakufa. Lakini bora tu tukombee Kenya yetu. Na nataka tu watu 10 tu peke yake wenye atakuwa mbele yangu. Na nikuwa nyuma. Na tuende. Watu 10 mbele yangu nikuwa nyuma. Tuende. Niko serious kwa. Tutaenda maandamano. Watu 10 mbele yako. Na nikuwa nyuma na tuende. Unasema unakuwa mbele. So William Samoei Ruto, jipange. Ujipange William Samoei Ruto. Ujipange. Siku 12 tunakuja Statehouse. Wacha niombe. Baba katika jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu. Tunaomba. Na tunaombea Raila Molo Odinga. Aishi miaka mingi. Tunaombea William Samoei Ruto. Akufe. Na timu yake. Ugonjwa yote ni kubiguni Mungu. Toa juu. Leta hapa duniani. Kalisha makende. Upe William Samoei Ruto kidogo. Pega sagwa kidogo. Pesudi kidogo. Lakini lenda Raila Molo Odinga Mungu. Baki Raila Molo Odinga mafuta. Mahali Raila Molo Odinga hako. Tafadhali Mungu, na kuomba kwa unyenyekevu. Raila Molo Odinga asizeeke. Mungu Raila asizeeke. Arudi mtoto mdogo. Mungu Raila arudi mtoto mdogo. Lakini Mungu Ruto. Ruto mahali yako. Muongeze miaka kila siku muongeze miaka mingi. Akuwe mzee. Akuwe mzee. Azaeki haraka. Sijasema wewe akukufa ni wewe umesema. Sasa Mungu. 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 Na kuomba
Ompizani wewe unapinga Raila mbona odinga Mungu ugonjwa wote hapa duniani Mungu ugonjwa wote hapa duniani tafadhali ugonjwa wote iende kwa watu wa UDA Mungu Mungu nakuomba ugonjwa wote katika jina la Yesu ugonjwa wote iende kwa watu wa UDA ugonjwa wote iende kwa UDA kisonono UDA Kimwi UDA Kaswende UDA Na Mudavadi Mungu Mudavadi Anatuliatua gonjwa mbaya Kuna gonjwa imekuja mbaya kisununu Musele Mudavadi lata Kenya Mungu Tafadhali Mungu Mungu Mudavadi lata kusonano Kenya Mungu Katika jina la Yesu na kuomba na kuamini amen.